Kwingineko mtazamaji, mwanamume mwenye umri wa makamo amepatikana akiwa amepigiliwa misumari juu ya mti, yani kama ambaye amesulubiwa katika msitu wa Kaptagat, kaunti ya Uasin Gishu, baada ya kutekwa nyara na watu wasiojulikana hapo jana mwendo wa saa 12 jioni. Inaaminika jamaa huyo anatoka kaunti jirani ya Trans Nzoia. Lofty Matambo anaarifu zaidi. Antibiotics, and we are going to put him also on Maafisa wa polisi kutoka Kitale na Eldoret wakishirikiana kucha na msitu wa Kaptagat, na kwa bahati nzuri kukutana na bwana huyu leo alasiri. Peter Asusa ameangikwa mtini, kosa la kitendo hiki lisijulikane. Baada ya kung'olewa msumari huu wa inchi 6 kwa uchungu mno, kwa upesi alifikishwa katika hospitali ya rufaa ya Moi Eldoret. Na baada ya ganga ganga za matibabu, angalau Peter alipata nafasi ya kusimulia yaliyojiri. Nilikuwa natoka Kitale kunua dawa za mke wangu, na nikapanda gari, kwa njia kukuja Kiminini. Watu tulikuwa nao kwa gari, watu watatu wakashuka njiani. Anadai njiani abiria wenzake walishuka na akasazwa na jamaa mmoja aliyekuwa akimfuata unyo unyo kutoka mjini Kitale, na dereva akakataa kulisimamisha gari mara nyingine. Gari ikakuja tu haraka na wakanitoa hapo na kunisukuma kwa wengine, na mtu mwingine akaingia, na tukawa wakawa sasa watu watatu, mimi mtu wa nne. Njiani baada ya muda mfupi tu waliniitisha pesa nilikuwa nayo nikawapatia. Na alipohisi hali ya hatari alichukua hatua na kutumia ujanja wake. Wakani lisenzi wani watu wabaya, nika switch off kwa mfuko tu, najua kwa operate mwenyewe kwa mfuko, na nika switch off na nikaiweka underwear kwa underwear ndani, na nika pull hii underwear juu ili shike hiyo simu isiteleze ianguke. Hapo ndipo alipojipata kwenye buti ya gari hadi msituni Kaptagat. Alichukua chuma, hiyo chuma ndio alikuja naye akagongea mimi, na aligonga miguu na mikono, mkono mmoja na miguu zote mbili, lakini bahati mzuri ile misumari ya miguu ikapiga miss, ikawa inapiga lakini inaenda katikati ya vidole. Simu aliyoificha ndio aliyoitumia kumpigia mkewe pamoja na marafiki ili waje kumuokoa. Danger is not severe, it's just on the soft tissues, the bone was spared. Ni kisa cha unyama kufanyia na binadamu mwenyewe, kisa ambacho hadi sasa chanzo, dhamira na madhumuni yake hayajabainika, hilo likiwa ni jukumu la polisi. Lofty Matambo, KTN leo.